lazima mtafute rafiki yako ambaye anamjua afika kwamba haogopi, maana anaweza kutegemea mwingine kisha labda ile siku akulipisha. Nimesema napenda kazi yangu na ndio maana nafanya, lakini ina ni ngumu sana, ni ngumu sana. Nimezunguka pale nifanya namna mshile sasa sakatoka ndani ya nyumba sasa hivi. Kansa kukimbia. Baada hapo tukamzidi nguvu. Basi baada hapo sasa kafanikiwa na kumuua. Unajua simba ni muhimu sana kwanza sisi kwa Masai. Mtu akimuua simba yani anaonekana ni mtu muhimu sana. Mnyama mkali, kwa hiyo wanajiliana wapo wengi kutumia ushujaa. Lakini Sulemani sasa sisi ni wazee. Kila siku na yani kila tukio kikitokea napata kazi sana kuzungumza na watu, maana wengine una wengine wagumu kuelewa. Ndio sababu unakuta kweli ni uchumi mbaya, kwa sababu unakuta mimi na dume langu labda na milioni moja na hela. Nikishamuona yule mnyama naenda sehemu aliyovamiwa sasa. Nikishamaliza nikiona watu wanaenda porini naenda nao, najaribu kuzungumza nao wakati tunaenda. Maliza wengine wao wanaelewa, kishaelewa ndo tunarudi sasa. Kishamaliza hapo nawaambia, kwanza naelimisha kuhusu umuhimu wa simba. Najua hata si wanaangalia simba anavamia katika kipindi gani. Maana kipindi hiki sasa hivi wanyama wanarudi kwenda tarangini. Sasa leo wale wa simba nao bado maeneo haya ndio sana namna kutafuta chakula. Kuna namna, maana mnyama mwingine ambao ni zaidi ya wafugao. Naweza nikasema jamii wananisaidia pia, kwa sababu wasingekuwa wananisaidia ingekuwa simba wanapata sumu kila siku. Lakini ile kwa wakati sasa hivi, wakati huu upunguaji wa simba kweli naweza nikasema hakuna. Hata sasa hivi na rakao naweza nikasema kwenye hizi matukio yanayotokea, hamna tukio tena lililotokea kupewa sumu simba au fisi kupewa sumu tena. Na nashukuru kwa kweli, tangia tuiki kwa kweli matukio hatujawahi kusikia ndani ya zile ambazo tumeweka mnyama mwingine katika ndani ya waya kapania. Kwanza watu naweza nikasema wanaelimika kuhusiana na mambo ya matukio, kwa sababu hata hizi waya sasa hivi ukuta hai hii inasaidia sana, na ndio maana unakuta kila mtu sasa hivi, kuna baadhi wa watu wanataka sasa hivi waya, sijui wapi, kila kijiji sasa hivi inahitaji.